Hata ukitizama pia katika habari ambazo tulizozipokea kwa mashekhe zetu, kwa Sheikh Muhammad Hariri, kwa Sheikh Salim bin Zubairi, kwa Sheikh Salim bin Qasim, kwa Sheikh Zaidun bin Khamisi, utakuta wanasema wao Sheikh Shabani wakati anaanzisha hili jambo angesimama peke yake asingefaulu, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa. Kwa hiyo pale Mwakizara utakuta kuna wazee walishiriki na aliwashirikisha, akaunda umoja katika kuiendesha hii taasisi, akawaunganisha makabila, Wazigua wote wakawatembelea, Wasambaa, Wadigo, akapitia akawaunganisha watu, akawatia jaziba za kimaendeleo, watu wakawa wanatoka kwa miguu huko Digo wapi kuja kuchimba misingi kuja kung'oa miembe huko. Hizi historia ambazo tumepokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitapeleka taasisi mbele ya Mawa al-Islam kwanza ni kuwa wamoja, alafu kutoa fikra za kimaendeleo. Yaani utakuta kitu ambacho kinanishangaza katika taasisi ya Mawa, wengi wao wamekaa kukosoa, lakini sio kwamba mimi nina fikra hii, hebu ngoja niende niipeleke kwa viongozi, ngoja nikakae na kiongozi, hebu ngoja niende mimi nikakae na mudiri ili kuweza kumpa fikra. Wapo wachache, kama mimi nampongeza sana ustadhi wangu Sheikh Omar Shuli. Sheikh Omar Shuli mimi ni mwalimu wangu, imegeuka tu kwa sasa hivi mimi ni kiongozi wake, lakini Sheikh Omar Shuli mimi ni mwalimu wangu, na huwa akija mara nyingi anakuja na fikra, anakuja tunakaa, mudiri bwana, hapa nichukua mwende hivi, lakini umkuti akaitukana. Manake wengine wanaitukana taasisi, lakini huko pembeni haji, hebu njooni tupeni fikra. Ndio maana tumeanzisha kuna kikao insha Allah, hicho kikao kitawaita wana Mawa wote, walimu waliosoma Mawa wote, tuje tukae pamoja tutazame mustakbali wa Mawa. Kwa hiyo tukizungumzia mustakbali wa Mawa sisi ndio hiyo. Kwanza lazima tutizame nini Sheikh Shabani alikuwa amekwenda vipi, tuige mwenendo wake. Lakini pili, tuweze kuwashirikisha wana Mawa. Kwa kuwashirikisha wana Mawa, tutafanya kikao ili tuweze kupokea fikra zao, tunafanyaje kwa pamoja. Huu sio wakati wa kulaumiana, huu sio wakati wa kusema, huu ni wakati wa vitendo Sheikh. Kusema na kutenda. Kusema na kutenda, tena kutenda kuwe zaidi. Kutenda kuwe zaidi, si kusema tu peke yake. Mudiri, tukiangazia jambo hapa tukuelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Naam. Sheikh Shaban katika kuanza kusoma, naam, alisimamiwa na kundi dogo tu la watu. Naam. Lakini akapata mafanikio makubwa. Naam. Lakini sambamba na kusoma, Sheikh Shaban pia katika kuanza harakati za dini alikuwa na kundi pia dogo, kwa maana ya kwamba ukilinganisha na sasa. Naam. Mawa ina watu wengi sasa. Naam. Sasa tulinganishe mafanikio makubwa aliyoyapata Sheikh Shabani na uchache wa watu alionao, lakini pia tujalie na mtaji wa pesa kipindi hicho kutokana na hali za kimaisha na watu waliomuunga mkono kwa nafasi yake. Na sasa taasisi ina watu wengi mno, na moja ya mtaji mkubwa wa taasisi zetu hizi ni watu. Unashauri nini kwa kipindi hichi ambacho taasisi ina watu wengi na tumekuwa tukijongea kidogodogo, na Sheikh Shabani alikuwa na kundi dogo lakini alikuwa yuko na spidi ya maendeleo? Lau angekuwa hai mpaka sasa, huenda tungezungumzia Mawa kwenye next level revolution nyingine zaidi. Naam. Sisi tukilinganisha maisha ya Sheikh Shabani, mimi naweza kusema pamoja na kuwa na kundi ambalo lilimsapoti Sheikh Shabani kipindi kile, lakini kila mtu ana imani yake. Imani yangu mimi kwa Sheikh Shabani
inaniambia pamoja alipata nguvu ya kufanikiwa katika harakati zake akiwa na watu wachache, lakini mimi ninaona maendeleo yake kwanza, kitu cha kwanza kabla ya watu, yalisukumwa na uchamungu wake. Sasa Yani kitu cha kwanza uchamungu wake, aliliweka ili jambo kiuchamungu. Kwa hiyo ukifanya jambo kiuchamungu utafanikiwa, shekhe. Kwa hiyo tunaona siri, watu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu wanaiona siri ya Sheikh Shabani wakiingia katika maeneo haya. Waliojaliwa, sio sisi, lakini waliojaliwa wanaona siri ya Sheikh Shabani bado inafanya kazi. Sasa jambo la pili, kipindi unajua hizi ajial, yani ajial yani ni generation, misimu. Hii misimu inatofautiana sana, vizazi. Sasa hii vizazi vinatofautiana. Vizazi wakati Sheikh Shabani anaendesha harakati viko tofauti sana vizazi hivi sasa hivi. Kwanza kielimu, kiharakati. Sasa hivi mimi huwa naanzisha madarasa hapa mpaka yanakufa, wanafunzi wananikimbia. Lakini kipindi cha Sheikh Shabani anasomesha ilikuwa watu sio mchezo kielimu, lakini pia hata kiharakati. Watu wa zamani walikuwa wamemtanguliza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walikuwa ni watoaji sana, lakini pia kwa sababu ya uchamungu wa Sheikh Shabani alikuwa akiingia sehemu huwa anakubalika sana. Lakini na chengine ambacho kimempa maendeleo na mafanikio ya Sheikh Shabani, alikuwa akizunguruka sana kuwafata watu. Kwa hiyo sisi lau tutatumia hizi fikra za Sheikh Shabani tukawafata watu, kama nilivyosema, tukitaka kuendelea tutizame nyuma, tumtizame Sheikh, tusitizame mustakbali mbele. Sasa tukitaka kuendelea tuwafate watu na kuwafata watu tuwashirikishe katika maendeleo kama alivyowashirikisha Sheikh Shabani. Sheikh Shabani aliwashirikisha watu, akawa anakusanya pesa. sasa Kwa hiyo watu walikuwa wakitoa shilingi zao, shilingi mbili. Alikuwa Sheikh Shabani harakati zake anazifanya, hakuna tajiri, alikuwa akiwafata maskini, na sisi tuwafate maskini kama alivyofanya Sheikh Shabani ili kuweza kuendeleza taasisi. Maskini ni sasa hivi tunao watu wengi mno. Kwa haraka tuna matawi karibuni 145 kwa haraka, kwa takwimu ya haraka. Imana matawi 145, lau tutasema katika matawi yetu haya tutafute wanachama hai. Wanachama hai, tuzingatie hapo neno hai, kwamba wanachama tunao, lakini tupate wale active, waliokuwa hai. Mwanachama hai sio yule mwanachama akiambiwa kunatakiwa pesa ya hauli ya kukumbuka kifo cha shekhe, kufanya dua ya shekhe, kuna harakati za shekhe. Mtu anaona ni pesa kubwa, sawa, ambayo pesa hii tunaweza tukasema labda tutaka 130,000 kwenye tawi, sio mtu mmoja, tawi zima, yaani mji mzima 130,000. Alafu ukasema kwamba pesa yote hii, maanake inaonyesha bado hatujaona ule umuhimu kwamba Sheikh Shabani kweli tunamkumbuka harakati zake Sheikh. Umeona? Kwa hiyo kama tutawafata alafu tukapata wanachama hai sawa, wakatuchangia pesa kwamba jamani, hebu tupateni wanachama hai, alafu kila mwezi atoe 1,000 tu. Mwanachama hai kila mwezi atoe shilingi 1,000 kuichangia taasisi ya Mawa al-Islam. Alafu tuseme tumepata wanachama wote katika mikoa yote ya Tanzania,
tumepata wanachama 100,000 Sawa sawa. kwa mwezi mmoja. 100,000 mara 1,000 kwa hesabu za haraka haraka, wafikiri mawe itaingiza shilingi ngapi? Kwa mwaka mzima ni pesa nyingi Ni sana. pesa nyingi sana. Ukipiga hesabu utaona kwamba 100,000 mara 1,000 utaona ni shilingi ngapi tunaingiza. Kwa hiyo hili alilifanya kivitendo Sheikh Shabani, na sisi lazima katika fikra zetu hilo, hata mimi hilo nilikuwa na mawazo nalo sana la kuweza kulifanya hili, na nishawahi kulizungumza katika baadhi ya vikao. Kwa inshallah tutayafanya ili kuweza kwenda na harakati. Mustakbali wa Sheikh Shabani, na pia alisoma kimaskini sana. Naam. Na tukiangazia maisha yake yeye na maisha ya sasa, lakini tukiangalia tunapoelekea, vijana wengi wanaosoma madrasa hapa, baadhi yao hawana sapoti nyuma. Tunajua iko dunia ya teknolojia, watu wengi wanatamani watoto wao wawe madaktari, wawe maprofesa, wawe waandishi wa habari. Kwa hiyo tunakosa wasomi wa dini ambao familia zao zinatamani wawe hivyo. Tuangazie sasa kwamba ikiwa Sheikh Shabani alisoma kwa umaskini, sisi Mawa tunaandaa mkakati gani ili wanafunzi wale wanaokuwa wana uhitaji na wamekuja kujiunga na sisi, basi wasikose elimu kwa kigezo cha kwamba hawana ada, au wasikose elimu kwa kigezo cha kwamba hawana mahala pa kulala. Tuna mpango gani wa miaka ijayo au hata ya sasa hivi kuhusiana na mabadiliko hayo? Kwanza hili sisi tunaweza kusema sisi hili unalolisema sisi tumelifanyia kazi, tuseme katika 100%. Sawa sawa. Kwa nini? Sisi tumeona maisha ya tunaowaongoza, tumeona maisha yao, ndio maana elimu ambayo sisi tumeiweka, kwanza mtoto analala, mtoto anapata godoro, akija hapa anapata godoro au anakuja na godoro lake na neti yake, lakini atakuta chumba kipo, atakuta umeme, atakuta maji, ila kwa kuwa taasisi bado hatujapata wadhamini wa kudumu, hatuna wadhamini, sio wa kudumu, hatuna wadhamini, hata wa dharura. Manake wadhamini tumekuwa ni sisi wenyewe ndio wadhamini. Kwa hiyo udhamini wetu sisi, kwanza tunajitolea udhamini wa nguvu yetu wenyewe. Sawa sawa. Yaani mimi naweza kujiita ni mdhamini wa wanafunzi wanaosoma. Sheikh Salim Zuberi alikuwa ni mdhamini. Hata Sheikh Shabani alikuwa ni mdhamini. Hata walimu waliokuwa chini yangu, wote walimu wa Mawa Waislamu naweza kusema ni wadhamini. Unaweza ukapata shida sasa, hawa wadhamini gani? Udhamini wao ni udhamini upi? Wao ni wadhamini kwa sababu wanasomesha bila hata ya mshahara. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo sisi tumeliona, ni maana lau wangetaka mshahara kungekuwa na ugumu sana wa kufanya hivi. Ungekuwa mshahara, maana sote tungekaa pembeni hatulipwi. Sawa sawa. Kwa hiyo udhamini wetu wa kwanza ni huo, wa kuonyesha kwamba tunahakikisha wanafunzi wote wa Mawa Waislamu wanasoma. Sisi tunapewa posho tusomeshe, hatuna mshahara tusomeshe. Lakini cha ajabu zaidi unaweza kukuta sisi ndio tutatukanwa. Sawa sawa. Sisi tunaosomesha kwa kujitolea udhamini wa nguvu zetu, tunaweza tukawa hatuna maana, lakini wale waliokimbia njaa wakawa huko, wakawa wana maana kwamba wao ndio wana maana kubwa na future, wana akili ndefu. Lakini sisi tuliotoa dhamana ya kusomesha kwa kujidhamini sisi, kuwadhamini watoto sisi, lakini tumeweka ada ni 100,000. Sawa sawa, kwa mwaka mzima. Lakini mwaka mzima pia hatukusema kwamba mtoto atwe laki keshi. Ndio. Pia tumeifanya kwa awamu. Utashangaa ukienda kwa Kidumba atakuonyesha sijui kuna awamu 3 laki. Ilipo sijui kwa awamu 3 pale. Laki moja ilipo kwa awamu 3. Sawa sawa. Lakini hii 100,000 ni pesa ambayo inatusaidia kulipa maji, kulipa umeme, mahitaji madogo tu.
Kwa hiyo ndio hii utaona, ukifikiria sana utaona kwamba Maawa fikra yake kubwa inataka kila mtoto asome. Sawa sawa. Kwa hiyo hii mtu akikosa elimu Maawa, akishindwa kusoma Maawa, akisema no kwa sababu ya ada, watu watamwona huyu mtu wa ajabu sana. 100,000 unailipia kwa awamu tatu, alafu useme bwana mimi nimeshindwa kusoma kwa sababu ya ada. Kidogo itakuwa hilo linashangaza. Mudhiri, tunaelekea ukingoni, tuna mengi sana lakini kwa ajili ya muda na kuchunga itifaki na kwa sababu bado watakuja wengine kuendelea, tubaki hapa hapa katika masuala haya ya wanafunzi ambao tunawasomesha mustakbal. Maawa yetu lazima ije kuwa tofauti kwa sababu ya kazi kubwa inayofanyika. Taasisi ya Maawa Islam, kwa mimi kama mwandishi na elimu yangu nilionayo, nafahamu kwamba Maawa inasomesha mpaka kiwango cha thanawi. Kiwango cha thanawi ni darasa la 10 ambapo mwanafunzi anakabidhiwa shahada. Huenda darasa la kuhitimu likahitimisha zaidi ya wanafunzi 30 wakaondoka na shahada. Maawa yetu inatakiwa iwe na mustakbal wa miaka 5 ijayo. Hawa wanaohitimu darasa la 10 wakakabidhiwa shahada wanaandaliwa mazingira gani? Aidha tuje waje wainufaishe Maawa, lakini isiwe miaka yao 10 ya kuwa hapa ikawa haina faida, kwamba tunawawekea mazingira gani baadaye. Aidha labda tunawakabidhi matawi, na sio kuwakabidhi tu, tunafuatilia ulipaji wao wa posho, maisha yao yanavyokwenda, lakini pia na tawi alilokabidhiwa asaidie kupatikana wanafunzi waje makao makuu, sababu uhai wa makao makuu ni matawi. Hili tunaliangazia vipi kwa mustakabali wetu ujao? Hili linahitaji, unajua Maawa ni kubwa sana. Kwa hiyo Maawa ni kubwa, alafu ukiangaza uongozi wetu sisi umekuwa ni wa miaka michache kuingia katika ule uongozi mkubwa sasa Maawa Islam. Lakini kitu cha kwanza ambacho kitatufanya kuwahendo hawa wanafunzi wetu ambao wanaomaliza, lazima tujikite kiuchumi. Kitu cha kwanza tujikite kiuchumi, kwa sababu sisi hatuna uchumi. Kwa hiyo inabidi tukae fikra za kuhakikisha sasa Maawa inakuwa kiuchumi. Hizi fikra tunazo, sio kwamba hatuna, ila isipokuwa mambo ni mengi, lakini tunatafuta sasa mitaji. Hiyo mitaji ili kuweza kuanzisha harakati za kiuchumi. Kwa sababu leo hii tukisema tuna vijana wanamaliza, lakini kama kuna vijana wanamaliza, inatakiwa lazima tupate vijana kila mwaka, tupate vijana kwanza wabaki makao makuu. Sawa sawa. Kubaki makao makuu maana yake waendelee kusoma, alafu pia kuwaandaa viongozi. Maana yake sote tungesoma tukaondoka, Sheikh Salim Zuberi asingempata Maalim Seif akampa umudiri. Sawa sawa. Maana yake si tulibaki. Ndio. Lakini sisi ambao tulibaki hatukubaki kuandaliwa. Tuliona fikra yetu kuona kwamba hata mimi lazima nibaki hapa niweze kutoa na mimi mchango wangu kwa elimu niliyoipata Maawa Islam. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja fikra basi ya watu wapeleke wakasome. Kwa hiyo tukapelekwa tukwenda kusoma. Jiulize, mimi nao wengi niliomaliza nao, niliosoma nao, sisi tunaanza shule tunaanza madrasa darasa la 2 tulikuwa wanafunzi 77. Sawa sawa. Tulikuja kumaliza watu 16. Sawa sawa. Darasa langu tulikuja kumaliza watu 16. 77 wote waliondoka. Umeona? Kwa hiyo sasa tukishajikita kwenye uchumi, maana yake tutakuwa na vituo vyetu, vile vituo ambavyo tutakuwa sisi tunavisapoti kiuchumi. Lakini pia acha kuwa sapoti, kuhakikisha pia tunaambukiza zile harakati za kiuchumi katika matawi yetu. Sawa sawa. Mfano tunaweza tukwenda Mazola tukasema bwana, hapa tunatakiwa tuanzishe mradi fulani ambao mradi huu tunaweza tukafikia mpaka tukahamisha harakati. Kuhamisha harakati vipi? Mfano hapa sisi tuna ibtidaia,
na tuna athanawia. Kwa hiyo tunaweza tukasema labda Lushoto na Pangani na Mkinga tuanzishe madrasa zetu za marhalatul ibtidaia. Sawa sawa. Maana yake sasa wanafunzi wakija tunawapeleka Pangani, Tunakuwa na boarding ndogo, tuna matawi makubwa yaliyokuwa yameshiba, tunaweka boarding kule ambao tumechukua vijana wetu, tunaweza tukasema walimu 20 hawa tunawapa ajira, wanakwenda kusimamia madrasa yetu ya ibtidaia ya Mazola au Pangani. Kwa hiyo sisi tukichukua hapa tunapeleka Pangani, tunapeleka Mazola, labda Mkinga kule nyote tachagua iko wapi, Lushoto kule tajua iko wapi, tunaweza. Kwa hiyo tukichukua walimu 20 ambao wamesoma hapa wameenda kusomesha ibtidaia Pangani, 20 wameenda Mazola Mkinga 40 hao, labda Lushoto 20 tumetoa 60. Hizo ni ajira ambazo tumeanzisha. Sawa sawa. Kwa hiyo na kule nako ikiwa kuna miradi mingine inasimamiwa ambayo ndio itakuwa inawawezesha wao, alafu vile vile tutakuwa ile miradi itakuwa kuna watu ambao wakiiendesha, kwa sababu ni miradi ya kielimu ile. Naweza kuambia bwana, wewe umemaliza tunatafuta watu, labda wewe umemaliza form 4 umemaliza form una thanawi, hebu bwana madrasa hebu itoe supporter kwa huyu kijana kamaliza thanawi, kwa hiyo twende tumpeleke akasome labda diploma, achukue degree, asomee kitu fulani, huyu atakuwa ni msimamizi wa miradi yetu ya Pangani. Sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa umoja, sio fikra ya mtu mmoja. Na ina maana hii mawa tunaizungumzia hapa kwenye Khairia TV sasa inatakiwa ili tuitoe ije kuwa kwenye uhalisia, basi lazima watushikamane kikweli kweli. Huwezi kuendelea bila kushikamana. Lazima tushikamane. Hawezi. Sawa sawa. Ana thalithu sharikaini. Ndio. Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi anasema ana thalithu sharikaini. Sawa sawa. Mimi ni watatu katika wawili wenye kushirikiana. Okay. Akiwa na maana nyinyi mkiwa wawili mnashirikiana, basi mimi natia nguvu zangu. Sawa sawa kabisa. Maana yake msiposhirikiana, huyu amsema huyu, huyu amsema huyu, Mungu anatoka pembeni, anakaa pembeni, anamiacha na Ibilisi. Sasa sawa sawa. Maana yake kimeacha na Ibilisi, hamwezi kufanikiwa, mtachanguka. Kwa hiyo kwa sababu Sheikh Shabani alikuwa ni msomi na alikuwa ni mcha Mungu, waliullah, basi yeye ilikuwa akiongoza kiucha Mungu, akiwafanya watu wote ni watu wamoja. Kwa hiyo sisi ili tuendelee, kila mwanamawa inatakiwa amtizame mwanamawa mwenzake kwa uzuri, na ndio umoja huo. Sawa sawa. Na tukitizama tukiwa hivyo, maanake nikiingia kwenye kikao ikiwa nimefanya wote ndugu zangu, basi lolote tikalosemwa basi mimi nitalipokea vizuri. Sawa sawa. Kuliko ukiona yule pia kaja yule, kikao kitaharibika hivi. Maana fulani yule yupo, hakutakuwa na mwisho mzuri. Kabla hajasema ushamchukulia hivi, maana akisema pia utopokea. Sawa sawa. Kwa hiyo ili maawa hii ende mbele, yote hayo sijui uchumi, sijui nini, sijui ajira, zote hizo kwanza inatakiwa yadullahi ma'al jamaa, la yu'rafu alhaqu birrijali, i'rafu alhaqa ta'rifu ahlahu. Naam, tulikuwa naye mudhiri wa taasisi ya Mawa al-Islam Sheikh Seif Abubakar akiwa ametufungulia kipindi chetu, lakini tunaangazia Mawa Focus, Mawa yetu ijayo kuelekea hauli ya Sheikh Shabani, na kipindi kijacho mudhiri tutakuwa na naibu shekhe, tutakuwa ni mgeni wetu maalum, na baada ya yeye sasa tutakuwa nafikiri tutakuwa na muendelezo wa kuwapokea viongozi wa kitaasisi. Lakini mwisho kumalizia, kama hili halitokuwa la mwisho, basi huenda likawa ni la mwisho kabisa. Sheikh Shabani alikuwa akiishi kwa kutoa nafasi, wewe fanya, wewe kuwa nafasi za kitaasisi ambazo zinaweza kubadilika baada ya miaka fulani. Kwa taasisi yetu hii ya Mawa ni nafasi gani? Labda nikitaja nafasi zisizobadilika,
maana yake nyingine zote zilizobaki zinabadilika. Sawa. Labda mpaka hapo baadaye itakapokuwa labda, kwa sababu sisi unajua ni taasisi. Ndio. Alafu taasisi huwa taasisi inajiendesha kikatiba. Sawa. Kwa hiyo katiba sio mashafu, sio Qur'an, kubadilika. kwa hiyo labda ibadilike, lakini nafasi ambazo hizi ukishapewa basi mpaka unaondoka duniani ndio hii nafasi inachukuliwa kwa mtu mwingine. Miongoni mwa nafasi hizo, kwanza ni nafasi ya sheikh, rais. Hii ukishapewa ndio basi kwa mujibu wa tunavyojiongoza, kwa sababu kuna mabadiliko ambayo yanakuja na yatashirikisha watu, kwa sababu kuna katiba tuliokuwa nayo kama tulivyosema, kuna marekebisho ambayo yanakuja, haya tuwezi kuyasema hapa, ni mambo nyeti ya kitaasisi, lakini nafasi ya ushekhe, naibu shekhe, hatuwezi kusema kwamba tuna nafasi, tuna baada ya miaka kadhaa tuna uchaguzi sasa wa kumchagua naibu shekhe mwingine, au tuna uchaguzi wa kumchagua mudiri, au kuna uchaguzi wa kumchagua naibu mudiri. Hivi ndio nafasi ambazo haziwezi kufanyiwa uchaguzi. Ila nyinginezo zote zilizobaki zinaweza kubadilika. Tukiangazia mfano katibu wa taasisi, muda wake wa kuongoza unakuwa ni miaka mingapi? Katibu wa taasisi kwa katiba ambayo tuko nayo, ambayo tukasema kwamba katiba tunafanya maboresho, lakini muda wa ofisi, yani ukizungumzia usizungumzie katibu, yani sitaki kuzungumzia kwamba kuna mtu alengwa, sawa. Yani tuzungumzie muda wa ofisi, kwa katiba ambayo ipo ya enzi na enzi, muda wa ofisi ni miezi mitatu. Sawa. Maana kuzungumzia muda wa ofisi maana umegusa ofisi zote, shekhe nani zote. Sawa. Kwa hiyo sasa ndio maana tukasema kuna miezi mitatu au miaka mitatu. Subhanallah, miaka mitatu. Ikasema kama miezi mitatu hii. Miezi mitatu. Miaka mitatu. Yaani ni ofisi ya shekhe, ofisi ya iwe ya mdiri iwe na nani. Lakini pia kama ninavyosema kuna nafasi ambazo zimo kikatiba na kuna nafasi ambazo hazimo kikatiba. Kwa haya yote ni masala ambayo yanatakiwa yawekwe vizuri, ni mambo nyeti ya kitaasisi, hatuwezi kuyazungumzia hayo kwa undani hapa. Sawa. Kwa sababu umeuliza, tumegusa kidogo. Kuna lote la kusema kabla tujafunga, mudiri? Mimi la kusema kwamba kwanza nimepongeze Khairia kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Asante sana. Na mmekuwa na miko kwa sababu mimi naamini katika vyombo vya habari huwa wanapenda sana mambo ya udaku. Sawa. Leo mngeingia huko katika mambo ya kidunia, ndivyo mngepata wafuasi wengi zaidi. Sawa. Kweli. Lakini Khairia haikutizama maslahi ya kidunia. Nyinyi mmetizama mambo ya kuyarusha kwamba ile alikukaa kidini tunaliacha. Lakini mngeingia huko mashallah tungetajirika kwa haraka sana. Hili mimi namipongeza kwamba mmechagua muwe watu wa habari. Ndiyo. Lakini nani angemizuilia? Hakuna. Kwamba mngeingia duniani huko ingebidi tu watu kwamba bana yule kasoma mawa yule. Sawa. Ingebakia hivyo, lakini hakuna mtu ambaye angekuzuilia. Ni kweli. Ni sawa. Kwa hiyo mmeingia huku na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atamipa utajiri
na uwezo ambao mmeukwepa kule duniani, Allahumma amina kwa inshallah. sababu naamini ukikwepa dunia, ukiukwepa utajiri mchafu, alafu kakaa kwenye kujiongoza kiusafi, ule utajiri utakufuata. Sawa sawa. Kwa hiyo naamini chombo hichi kitakuwa kikubwa. Allahumma amina inshallah. Lakini pia niombeeni Mwenyezi Mungu ili ni Mwenyezi Mungu anikuze kiuchumi. Allahumma amina inshallah. Kwa sababu naamini inshallah, ndivyo, kwa sababu na harakati za kiuchumi. Ni kweli. Huwezi kusema tu harakati zangu zimekita kwenye nini. Sawa sawa. Lakini naamini inshallah Mwenyezi Mungu sisi atatuinua kipato. Allahumma amina inshallah. Na akituinua kipato basi tutashikana kwa namna moja au nyingine. Tena Mwenyezi Mungu ajalie isiwe kwa miaka mingi ijayo, iwe karibuni tu hapa. Iwe karibuni. Sawa sawa. Tunaamini sisi kwamba Mwenyezi Mungu atatupa inshallah, hakika inshallah. Kikweli mudhiri, tumepokea kwa heshima, na sisi tunasema wewe ni mlezi wa Khairia TV, na ndio maana tunakujilia kwenye baadhi ya masala ili tupate mwongozo ulio sahihi. Kwa uchache tu tuwatangazie wadhamini wetu wa leo ni Blue Pillars Holdings Limited, unapatikana pale Kinondoni Morocco, jijini Dar es Salaam. Asiliano yao yanapita hapo chini. Ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi na ofisini, wanakuletea mpaka pale ulipo. Lakini tumewarahisishia wale watu ambao wanataka kumiliki simu za smartphone na hawana bei ya kuanzia, basi Richmore Accessories wanaweza kusaidia kupata simu hizo, na namba zao ziko hapo chini. Lakini kwa sharti moja tu, utatajiwa bei elekezi ya simu hiyo kwa mujibu wa inavyonunuliwa sokoni sasa, kisha utakubaliana na ofisi juu ya kuingia mkataba huo. Lengo na mazumuni ni kuepuka biashara za riba ambazo zinaweza kutuingiza katika moto wa jahannam. Ulikuwa nami Hassan Makanya, nyuma ya kamera ni Jumaa Amri Ndosho, director wa Khairia TV. Endelea kwa nasi, kipindi kijacho tunaye naibu shekhe ambaye atakuja kuangazia masuala mbalimbali, na lengo ni kuitazama maawa ijayo kwa mustakbali wa yaliyopita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khairia Online TV, kisima cha maarifa na burudani.